hapa. Tumeona kuna sakata pia la marefari kuchezesha wanasema ndivyo sivyo kama mashabiki wanavyolaumu mtandaoni, lakini kama watu ambao wanavyofuatilia katika runinga katika Azam TV kumekuwa na makosa ya kujirudia kwa marefari. Hii inatupeleka wapi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara? Nafikiri ukisema inatupeleka wapi, kwanza kabisa ilibidi niulize kwamba je, ninakubali kwamba wanafanya hivyo? Na kwa mujibu wa watu wengi wanaona hivyo, na mimi niseme kwamba huwa nayaona yale makosa mara baada ya kupata picha za marejeo kutoka kwa wadhamini ambao wanarusha matangazo. Kwa hiyo nikishaona picha ya marejeo kwamba hapa mchezaji hakufanywa madhambi, ama hapa mchezaji hakunawa mpira, ama huu mpira haukutoka, kwa sasa napata kumbe hapa mwamuzi alikosea. Kumbe ni mimi nimepata faida ya kuona picha za marejeo. Lakini kwa yeye ambaye anaona kwa mara moja na anafanya maamuzi ndani ya sekunde moja, huwezi ukamjaji. Ila kwa kuwa imekuwa ni muendelezo, nafikiri wanapata room ya kujisahihisha na inabidi wakae chini wajitathmini. Unajua kama kumekuwa na makosa yanatokea, inabidi kama kamati ya waamuzi najua ipo, ina viongozi wake. Unajua kila sehemu na kila watu wana viongozi wao ambao wanaongoza. Inabidi wakae chini na wajitathmini, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi, na unajua jambo lolote linalozungumzwa linawaharibia image ya ligi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba waamuzi wanaweza kawa na matokeo yanayopatikana ndani ya dakika 90 yanaweza yakawa sio halali, kwa sababu waamuzi wamekuwa wakilalamikiwa sana. Kuna baadhi ya matukio yanakuwa yanaonekana uwanjani, mara picha zinachukuliwa, naona kama lensman anazungumza na wachezaji pale kwenye kona, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano timu kama Simba Sports Club wanaweza kawa nakutana labda tuseme na JKT, lakini unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wanasema kuna hawa hapa ni mamluki, kwamba wakiingia uwanjani kuna vitu hawachezi ile ambavyo inapaswa. Nafikiri ukisema ni mamluki, unajua ukisema ni mamluki ni kwamba labda wapo kwa ajili ya timu fulani. Na hilo jambo kama halijathibitishwa hauwezi ukawa na uhakika wa kulizungumza. Na kama hujamkamata mtu huwezi ukamnyoshea kidole ni fulani amefanya hivyo. Lakini ile ya kuzungumza na ukionekana labda picha imepigwa kwa mujibu wa tafsiri ya picha, inaonekana anazungumza, huwezi jua anazungumza nini, kwa sababu mwisho wa siku waamuzi ndo viongozi wa mchezo ndani ya dakika 90. Kwa hiyo watu inapaswa wasichukulie kila tukio kwa mrengo ambao sio. Inaweza kuwa wanazungumza jambo lingine ambalo ni tofauti na mchezo husika, ila kwa kuwa matokeo yanakuja kwenda kinyume na matarajio ya wengi, ndio watu wanaanza kuzingatia vitu vidogo ambavyo mimi naona vinapaswa tu viacho kama matukio ambayo yanatokea kwenye mpira. Kama mwanamchezo, nini kifanyike kwa ligi yetu ya Tanzania Bara ili kabisa iweze kuwa katika ule ubora hapa barani Afrika? Nafikiri kipi kifanyike ni kuangalia kwanza makosa ambayo yamejitokeza. Unajua siku zote huwa tunajifunza kutokana na makosa. Makosa ambayo yamejitokeza na yaweze kufanywa marekebisho ili hali tuweze kuboresha ushindani ndani ya dakika 90, lakini pia kuwe na ile fair play ama fair competition kwa timu zote 16 ambazo zinashiriki. Mwisho wa siku tunampata bingwa anayestahili, mwisho wa siku akienda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapandisha thamani ya ligi, lakini pia kinavutia wawekezaji ambao watakuja kuona ni ligi ambayo ina ushindani na watu wanashindana, matokeo yanapatikana kiuhalali, mwisho wa siku nao wanafanikiwa, na lengo mama ni mpira uchezwe ndani ya dakika 90. Bwana shukrani sana. Bwana shukrani sana. Bwana, ni maneno ya mchambuzi, amesema lengo mama ni mpira kuchezwa ndani ya dakika 90 tuweze kupata timu bora ya kutuwakilisha kimataifa ili iweze kufanya vizuri kama Simba Sports Club sasa hivi wanavyofanya kwenye kutuwakilisha katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hii ni by Guest TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment ili kabisa kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapo. Asante.